Nisamee mama yangu kwa kukutia huzuni, wasiwasi na hofu. Naamini kumbukumbu haikupotei toka nilipokuwa dhaifu. Miezi 9 ndani ya tumbo lako nilipokutia usumbufu. Hukula, kunywa wala kulala vyema, ila mateso maradufu. Baada ya miezi 9 ulijikaza kwa ujasiri, ila kiuhalisia ulikuwa dhaifu. Nisamee mama yangu kwa maumivu makali na kukutia uchafu. Nusu ya kifo ili kutikisa mapafu, ila ulijikaza kikamilifu. Simaanishi baba yangu alikutelekeza, la hasha, ila naye nje hospitali alikuwa na hofu, akiomba dua tuwe salama, tena kwa uaminifu, machozi ya kulenga na furaha maradufu. Ila kilio changu cha kwanza kwa mbali kilikutia hofu. Ulininyonyesha kwa hali zote, tena kwa uadilifu. Hukujali umeshiba ama upo na njaa iliyokutia udhaifu. Kwa chochote baba alicholeta, nafsi yako ilikifu. Ulikuwa mke mwema kwake, wala hukumkhalifu, na mama bora kwangu, muda wote ulitaka niwe nadhifu, na manukato mazuri yasiyoumiza kwa yake harufu, na mavazi bora machoni mwako sanifu. Ulinilisha kisheria na siyo israfu, kwa sura nzuri ukinifananisha na dua njema waniombea kwa raufu, kwa baadaye niwe mtoto mwema tena